bana huyo ameleta size. Samahani mkuu, nimeona baada ya kumtoa mwanangu Zuena, nimeona nikuletea huyu kijana ndio tumtoe kafara. Huyo kwanza ni mwangalie vizuri. Mweke chini kwanza. Mweke chini kwanza. Mweke chini hapa. Kania. Kwanza kumbe masa kidongo. Hebu kwanza. Hebu kwanza. Huyu nakakana kanya abiba. Nyama itakuwa tamu. Supu samu. Sasa basi. Masa chini. Nase. Hapana. Kwanza huyu mtu hapa. Mjomba wake huyu mtani. Kwa hiyo tugombana na mjomba wake. Kwao wana kinyenge. Kwao wana jadi. Kwao sasa hivi mchukue turudishe kwao. Toa haraka we. Mama. Aya. Kwa nini mtoe sadaka? Nimekwambia nyumbani kwao wana jadi. Mjomba wake hatari tutagombana bure. Haya, haraka. Nimesema haraka wewe. Jomba. Jomba. Anko. Jomba. Mbona asubuhi sana mjomba? Samahani mjomba nimekusumbua. Mjomba. Shikamoo. Marahaba, mambo vipi? Safi. Mbona asubuhi mjomba vipi? Mjomba. Shilo atakuendelea kulala, atakuamka saa 4 au saa 3 kesho. Kwa nini mjomba? Nimekuta mjomba ndoto mbaya sana. Ni moto naangiwa na wachawi wamenibeba. Usiku wamenipiga fimbo, makofi. Na mimi mpaka hapa unavyoona ni kila kiungo changu cha kwenye mwili kinauma. Mjomba. Umesemaje? Kila kiungo kinauma mjomba. Nimebebwa. Mjomba. Kama umeota hiyo ndoto, basi amini mjomba, hiyo sio ndoto. Hiyo ni ukweli. Kwa sababu mjomba, katika kijiji hiki kila unachokiota ndio kitu kinachotokea. Sasa mimi wangu kama ndugu nitashinda ukaa, mimi naondoka zangu na mimi. Hapana mjomba. Mimi nasuluhisho hilo tatizo. Sawa mjomba? Suluhisho gani? Ninalo suluhisho hilo. Nisikilize mimi mjomba, wewe mtoto wa mjini, haujui chochote kuhusu kijiji. Suluhisho ninalo kutoka kwako. Sasa ninachokuomba mjomba, usiongee sana. Karudi kwako, najiandaa hapa, nitakwambia uje. Kuna jambo nataka tulifanye mara moja. Sawa mjomba. Sawa mjomba. Sawa. Ah, fanya haraka. Mjomba basi fanya haraka. Fanya haraka mjomba. Yaani hilo usiondoe shaka. Anaumiza. Ah basi pole mjomba wangu. Mjomba wangu ni wa mjini laini namna hii kama mayai. Hapana watoto wa mjini. Huko ndo kiboko, huko ndo hiki ndo kijiji. Unafikiri town?
Sijui kamchokoza mtoto wa wapi mjomba wangu huyu mimi jamani. Ndio alivyokuwa baya mtoto wako amemchezea. Ah, hapana. Hiki kijiji jamani. Hapana. Naomba nisikilizeni. Naomba nisikilizeni jamani. Nimekuja kwenu kuwashtakia na kuambia naombeni msaada mizimu mnisaidie. Nimekuja na kijana mbele yenu mnamuona. Ni mwanangu. Nataka ulinzi wenu kwa yule kijana. Kama ulinzi uliopewa mimi katika hiki kijiji, basi asipatwe na kitu chochote wala asizulike kwa lolote. Nataka asimsumbue yoyote yule katika kijiji hiki. O mizimu, mjomba, naomba vua nguo zako, vua nguo zote. Ya mbele mjomba. Kaa. Ndio huko. Kaa kwa mjomba hapa. Kulia. Weka chini. Inama. Ah, mjomba. Kimya, mjomba, kimya. Tunafanya tiba mjomba. Kijiji ni kibaya hiki. Wacha. Sasa kuna tiba nyingine mjomba, maji ya baridi wana mjomba wana. Mjomba nakuomba kunielewa. Shoga nywele zako zinateleza. Kazi di midao kila siku zitaacha kuteleza. Huyu naye anajikuta mtu wa mjini. Yeah. Midao anapagaga watu wa mjini na mwisho utababuka kichwa. Mwache zitoke ngozi. Shoga. Yaani kuiga hivi. Unaona hivyo nina ndoto ya kwenda mjini niache. Una ndoto ya kwenda mjini shoga. Alafu nimekuomba. Tetesi mnazosikia hapa kijijini, shoga yetu. Ndio unasamba na yule mkaka kutoka mjini. Yule mjomba mzee. Ah, yule ambaye siku ile nilimsindikiza. Yule mjomba wake mzee fikiri. Ila na yule naye. Yule naye akaja tulia shoga. Hata kwa hiyo wewe unahisi yule mtafika mbali au anataka kuoa. Kuna wakati tu nimemsindikiza shoga yangu. Eti wewe nimekupenda sana hapa kijijini, sio mzuri sana. Leo kaja kwako shoga yangu. Haya, tuachane. Kila mtu na bahati yake. Kila mtu na bahati yake wapi? Hivi kwanza atafikiri huyu mamdogo wako atakuruhusu kweli wewe kwenda mjini? Shoga. Tunavyosikia kwanza hapa ana harakati za kutafutia mchumba. Hapa hapa kijijini shoga yangu. Unadhani ataruhusu wewe uende mbali na kijiji hiki? Tena mashoga zako tena na sisi ndio fahamu shoga yangu. Nini? Ngoma za kijiji zetu na hiyo karibu ujue ndio ujue. Kama uko ujue ndio hivyo shoga yangu. Maneno yao naombea nani? Mbona mnani? Yaani mbona mnanichanganya? Habari zote. Hajui shoga yangu. Habari zimeenea hapa kijijini. Kuna weka aga hivyo hivyo. Aga hivyo hivyo. Mjini, mjini. Kiti mjini. Unapajua wewe?
Kama mdogo wake yupo kumnyuta. Hebu bwana achie masiala. Kama mdogo wake yupo. Nani nani anatafutiwa mchumba? Bwana mimi hajaniambia. Ndipo nimbeba kila kitu akwambie. Bas shoga yangu inatosha. Bas haya tuendelee. Twendee tu. Tagombana mimi unafikiri. Tagombana sasa hivi. Ungekuwa nasi tukwambia. Ungekwambia shoga yangu. Mdogo wetu. Wewe udugu wetu shoga yangu hatuwezi kukificha. Bana nisuke kama utaki basi. Na shoga yangu mtu atakwambia ukweli. Hauna kauli shoga yangu. Yaani lazima akae. Mama mdogo wako lazima ukai. Yeye jamani masuala ya nywele na nywele hapo. Mama mdogo wako mdomo tu kusuka kauli, hauna kauli. Shoga yangu utakwambia. Nikwambia mimi nitaenda. Nitaenda mdogo. Umbea tu angalie sura zao. Hapa mnya kutukana kwa umbea? Hamna mdogo. Mama mdogo kitu gani? Wewe koma kwanza nini? Nani? Naomba niulize mmekuja kusukana au pata umbea? Uone video zao. Video kapi litoni? Hapa sasa kuna mtu. Kila mmoja ananyamaza yake naondoke. Sawa? Na wewe nayo. Wewe usosikia. Kupika. Mwangalie uso wake naye. Yaani kazi afanya hamna mmekaa. Nyenye na kweli kwani? Aya kila mmoja sasa hivi muondoke. Mimi ndo kazi kuleta umbea tu hapa waone uso zao kwanza. Kama mamia lokoma. Na wewe nawe. Umekuja kusuka au umekuja kupata umbea hapa? Na kuulia sana na angalia micho huu na mekutoka hapa na saa hizi kawe banwa. Haya. Nani kana kapike huko? Mwangalie. Gani watu kama wako wa hana wewe kaa huko jamani? Eh, hizi beza squeeze hivi jamani. Bu. Eh. Hapana. Mungu atanusuru jamani. Mjomba mwana, mjomba una sifa, mjomba mwana. Ah! Hii. Mjomba. Sasa kinachofacha mjomba wangu ni kwenda kukuzika mjomba. Mjomba uni. Uni zike tena. Kwa nini nimekufa? Mjomba. Hii ni mila na desturi ya kwako. Ndio niziko. Mjomba, sikuziki. Hebu nisikilize mjomba wangu. Naenda kukuzindika katika kijiji hiki. Hakuna chochote kitachotokea tena katika upande wako. Na watakuogopa kama moto. Mjomba bwana mimi. Nakuomba uinuke mjomba. Kama ngoko. Inuka mjomba. Naomba tuelekee. Kwani ngoogopa lazima mjomba mimi. Twende mjomba wangu. Usiwe mbishi. Sawa mjomba. Mjomba kwani upo sasa kwani unanifukia mjomba? Mjomba, hebu sogea hapa. Chuma hapo chuma. Mjomba. Mjomba. Mjomba hiki kijiji. Nafanya hivi kwa sababu ya mjomba wangu. Hiki kijiji ni cha moto mjomba. Na usifikiri ile ni ndoto mjomba. Mjomba, hakuna kuna mjiko. Mjomba, tusibishane basi mjomba wangu. Niki chama. Ndugu wote niki. Mjomba. Hii swala la mila mjomba. Unaenda mjini mnakaa kwa muda mrefu mjomba wangu. Hebu lala hapa. Mjomba. Mjomba lala tumalizie zoezi mjomba. Basi nakaa. Mjomba lala. Basi mjomba kaacha na mkeka nitandike chini. Mjomba bwana bwana. Mjomba bwana ujue vitu hivi bwana mjomba sio bwana mjomba. Mjomba. Mjomba nikienda mjini sirudi tena huko. Mjomba, maisha bwana mjomba. Mjomba kumbona roho mbaya mjomba mimi kaja ni enjoy kwa mjomba wangu. Ana masuala gani mjomba? Mjomba. Hapo je naambia nilipo mjomba.
Mjomba bwana, mjomba bwana. Mjomba. Mjomba ujio, unanifikia kweli uje mjomba? Mjomba. Babu utakingeza. Ango. Ango. Mjomba. Mjomba meni kena mjomba, mjomba misi mjomba. Kwa nama mambo wa mjomba, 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 mambo gani ya. Mjomba, nifikia kweli kweli ujio mjomba. Yani mjomba, nikiuli, nikienda mjini, siuli. Mjomba!